thamani ya msalaba wa Yesu kwenye maisha yetu. Katika kuangalia thamani ya msalaba wa Yesu kwenye maisha yetu, lazima tujue nini maana ya msalaba. Msalaba ni ishara ya ukombozi, lakini msalaba ni ishara ya ushindi na ni ukumbusho wa mateso ya Yesu Kristo. And why? Kwa nini uwe msalaba? Kwa nini isingekuwa ni vazi la Yuda? Kwa sababu wangechukua, unajua hata vazi la Yuda lingeweza likawa ni ukumbusho yule aliyemsaliti Yesu. Lakini hatuchukui vazi la mtu, hatuchukui yale mashtaka yalipopelekwa kwa Pilato, hatuchukui ofisi ya Pilato iliyomhukumu Yesu kama ni kwa sababu ile ofisi itahukumu vitu vingi, si ndio Lakini Yuda atabaki kuwa mwanadamu. Lakini huu msalaba ukiuangalia, yani kabisa kwa Kiyahudi au kanuni zao walizokuwa nazo, msalaba, mtu anayetundikwa msalabani au juu ya mti ni mtu ambaye anawekwa mahali pa aibu. Ni kifo cha fedhea, ni kifo cha aibu, ni kifo ambacho walikuwa wanauliwa wale watu ambao labda wamefanya makosa makubwa makubwa. Haleluya. Kwa hiyo wale waliosimama wakafanya makosa makubwa makubwa ndio waliokuwa wanatundikwa kwenye mti. Sasa ikafika zamu ya Yesu ili aokoe ulimwengu. Ili aokoe ulimwengu, anajua wazi ya kwamba hatupo sawa, tuna makosa makubwa, tuna aibu kubwa, tuna fedhea kubwa, kuna giza kubwa liko ndani ya maisha yetu, kuna giza kubwa liko kwenye njia yetu, ili atuhamishe, kututoa kwenye ufalme wa giza na kutununua, kutuweka katika ufalme wa nuru wa pendo lake, ambalo yale mashtaka yote ya giza, yale madeni yote unayodaiwa, ile aibu yote unayodaiwa, ile miungu yote ya familia yenu inasema tunayo damu yake kwetu, tunayo damu, tunayo uhalali naye kwetu, ili mgharimu Yesu avae mwili, ili mgharimu Yesu avae aibu yako, ili mgharimu Yesu avae magonjwa yako, ili mgharimu Yesu avae masikitiko yako. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya 53:4 na 5 utasikia anasema, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Aliyachukua masikitiko yetu, alichukua aibu yetu. Aibu yetu ilikuwa juu yake. Ninaongea na mtu anayepita mahali penye aibu, ninaongea na mtu anayepita mahali pa masikitiko, naongea na mtu anayeonewa, naongea na mtu anayezulumiwa, naongea na mtu anayeshindwa kupiga hatua. Ndani ya wiki hii, ule msalaba ambao Yesu alikuja kwao ili kutuhamisha na kutununua kwa pendo lako, linaenda kukuhamisha kwa jina la Yesu. Korinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema, neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwao wanaoamini ni nguvu ya Mungu. Nguvu ni nini? Ni uweza wa kufanya kitu. Haleluya. Nguvu ni nini? It's a moving power. Ni uweza wa kufanya. Kwa hiyo kwa yule anayepotea, huo msalaba hawezi akauelewa. Kwa nini? Kwa sababu hata yule mwizi alikuwa na msalaba. Pale msalabani alikuwepo watu wawili na Yesu, mmoja upande huu, mwingine upande huu. Wengine walikuwa ni wezi, lakini nao walikuwa msalaba, ambao anasema kwao wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu. And therefore tunataka ile nguvu ya msalaba, ile nguvu ya Mungu iliyoko kwenye msalaba, ile nguvu ya Mungu ya kutuhamisha, ile nguvu ya Mungu ya kututoa kwenye giza, ile nguvu ya Mungu inayosema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ile nguvu inayosema amechukua aibu yetu. Tumwambie Bwana, mbona bado nipo kwenye aibu ya madeni? Mbona bado watoto wangu wako kwenye bangi? Mbona bado sioni njia ya kupita? Mbona bado ninasingiziwa? Mbona bado ninakataliwa? Tutayabeba yote tuweke msalabani. Tumwambie Bwana, kweli umepigwa, kweli umeaibishwa, kweli umefedheshwa, kweli walikunyang'anya vazi, lakini vazi ninalovaa bado limevaa madeni, vazi ninalovaa bado limevaa kuzulumiwa, vazi ninalovaa
bado limevaa lawama kwa kupigwa kwako. Nivue mavazi haya, nivike mavazi ambayo yamejaa damu ya Yesu, yamejaa damu ya Yesu. Haleluya! Kuna watu watavalishwa mavazi, ni kuto kuelewa tu wakati mwingine, lakini nguvu ya msalaba ina vazi jipya. If the man, mwanaume yule Yesu alitoka kabisa vazi ili mimi niwe nimevaa. Hakikisha umevaa, hakikisha umevaa, hakikisha umevaa vazi kwenye hiyo ofisi, hakikisha umevaa vazi kwa ajili ya watoto, hakikisha umevaa vazi kwa ajili ya ndoa, hakikisha umetoka kwenye hiyo aibu kwa neno la msalaba, kwa jina la Yesu. Wakati tukiuangalia msalaba, tutaangalia na huruma ya Mungu ndani ya msalaba. Hebu naomba fungua kitabu cha Luka 7:11. Anasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akagusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasimama kijana, akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Yesu anaingia katika lango la mji. Wakati anaingia katika lango la mji wa Naini, akakutana na umati mkubwa wa watu. Hao watu walikuwa wanaenda makaburini. They are really sympathy and empathy. Wako katika huzuni kubwa, wanamsindikiza mama ambaye amepita kwenye magumu. Huyu mama miaka michache ya nyuma iliyokuwepo alifiwa na mume wake, alafu alikuwa na mtoto huyu mmoja. Baadaye hapa mbele akafiwa tena na yule mtoto mmoja. Maana yake amebaki peke yake. Huyu mtu sio wa kumhurumia. Huyu mtu hajapitia magumu, hajapitia changamoto. Mama alikuwa na mume, ni mjane, mume amekufa. And this time around hata yule mtoto mmoja alionaye naye amekufa. Watu wakaanza kumsindikiza. Wako katika mlango wa mji wa Naini, wako katika mlango pale. Yesu akawaona yale makutano. Safari hii Yesu alikuwa akikutana na makutano, kuna namna anawasemesha. Kuna makutano wanaachaga shughuli zake, wanamfuata Yesu. Safari hii hata makutano haya hawakuweza kuacha shughuli ya maombolezo na kumtafuta Yesu. Waliendelea kwenda na yule mama, kwa sababu kuna jambo limetokea, kuna jambo linahuzunisha limetokea. Alipoendelea kwenda, Yesu akaangalia, akaona namna wanavyohuzunika, akafeel the pinch, akasikia maumivu ya ndani, akasikia maumivu ya ndani. Inawezekana ni kifo cha kawaida kabisa, inawezekana kimesababishwa na Mungu, lakini alipoangalia akaona hastahili kwa maumivu huyu mama anayolia, hastahili kuendelea kulia. Yesu anasema akapita katikati ya makutano. Alivyofika katikati ya makutano, akawaambia watu wakasimama. Akamwambia yule kijana aliyoko ndani ya jeneza, inuka. Wao wanaona maiti, lakini Yesu anaona mtu mwenye uzima anayeweza kuinuka. Wewe unaona biashara imekufa, Yesu akiangalia anaona uhai ndani yake, anaona uhai ndani ya watoto, anaona uhai ndani ya ndoa, anaona uhai ndani ya huduma, anaona uhai ndani ya kile kilichopotea kwako. Kweli watu wote wamekusanyika, maana yake matumaini ya kupona hayapo. Kilichobaki kwenda makaburini. Ni kweli kabisa, miguu yote ilikuwa inakwenda, hawana namna ya kumrudishia, lakini wana namna ya kumsindikiza, walau aone ya kwamba tumekuwa pamoja naye. Kuna mambo mengi unayopitia ambayo hata hayo makutano ya kumsindikiza hayaja. Ni nini utamwambia mtu kwamba mtoto wako anakupiga akakuelewa? Kuna vitu vya siri viko ndani yako, huwezi kumwambia mtu. Huwezi kumwambia mtu habari ya ndoa unayopitia. Huwezi kumwambia mtu habari ya hasara unayopitia kwenye kazi kila wakati. Na wakati mwingine Mungu amewekeza kitu ndani yako, watu wa nje wanakuona kama mtu ambaye huna hilo tatizo. Unalo ndani yako.
Umebeba maiti gani? Upo katika lango la Naini. Katika lango la wiki hii tutasimama katika lango la Naini na kumwambia Yesu, uliyepita kwa yule kijana, pita kwenye maiti niliyobeba, pita kwenye biashara niliyobeba, pita kwenye ndoa niliyobeba, pita kwenye mahusiano niliyobeba. Haleluya! Watu wamebeba maiti, watu wamebeba maiti kwa miaka mingi, na wakati mwingine huna wa kumwambia. Vitu unafanya vinakufa, hiyo ni maiti, iko kwenye jeneza. Umeinuka unaanza kujenga, lakini ujenzi unakwama, hiyo ni maiti katikati ya ujenzi, iko kwenye jeneza, lakini bado haijazikwa. Kwa kuwa bado haijazikwa, tutasimama katika lango la mwezi huu na kumwambia Yesu, uliyehurumia makutano, uliyemhurumia yule mama aliyepoteza kwa muda mrefu, nihurumie na mimi kwa jina la Yesu. Yesu kumbe ana tabia ya kuhurumia. Pamoja na yote ana tabia ya kuhurumia. Mwambie Mungu, ile huruma naiomba kwangu, ile huruma mpya, ile mpya. Maana hizi za kawaida nilizotembea nazo kwenye mazoea miaka yote nimezizoea. Naomba mpya kwa ajili ya watoto, naomba mpya kwa ajili ya ujenzi, naomba mpya kwa ajili ya huduma. Sio kwa sababu unafaa, ni kwa sababu Mungu amekuhurumia. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninakuomba Bwana, yako mambo mengi niliyokutenda yakaninyima ukaribu na wewe, yakaninyima kuwa karibu na maisha yako. Bwana Yesu, yako mambo mengi yaliyonifanya nikate tamaa kwenye familia, kwa watoto, kwenye huduma, kwenye ndoa. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Natambua ya kwamba sistahili kabisa, lakini uko msalaba uliobeba aibu yangu, uliobeba mateso yangu, uliobeba fedheha yangu. Asubuhi ya leo ninaomba huruma, ninaomba huruma. Katika lango la Naini nimebeba vitu vilivyokufa kwenye moyo wangu, nimebeba mambo yaliyokufa, yaliyonikatisha tamaa, yaliyonivunja moyo, yaliyonivunja moyo, yaliyonivunja moyo. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, nimekuwa kama kitu kilichooza, kitu kilichokufa, kwa sababu moyo wangu umejaza watu wengi, umejaza mambo mengi. Ninakuomba leo, ile huruma uliyomhurumia yule mama mjane, nihurumie na mimi, nihurumie na mimi, nihurumie na mimi. Omba huruma ya Bwana. Umezunguka mingi bila kupata kazi, umezunguka miaka mingi bila kupata msaada. Leo Yesu anapita kwenye malango ya moyo wako, kwenye malango ya watoto wako, kwenye malango ya uchumi wako. Mwambie Yesu, nihurumie leo, nihurumie leo. Hurumia watoto wangu, hurumia biashara yangu, hurumia ndoa yangu, hurumia kazi yangu, hurumia maisha yangu. Rababababa rakashata yaka. Waambie nihurumie Bwana, waambie nihurumie Bwana. Wahurumie kaka zangu, wahurumie Bwana. Omba huruma ya Bwana, omba huruma ya Bwana, omba huruma ya Bwana. Katika lango la huruma Mungu ana kawaida ya kupita. Yesu hurumia, Yesu nihurumie, nihurumie asubuhi ya leo, nihurumie asubuhi ya leo, nihurumie asubuhi ya leo, katika jina la Yesu.